Waendeshaji bodaboda kutoka kaunti ya Nyeri wamewanasa washukiwa wa wizi wa mifugo eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Waendeshaji hao walipata ilani kuwa gari aina la probox lilikuwa likisafirisha mifugo waliokuwa wameibwa eneo la Kathiura katika kaunti ya Nyeri. Sharon Konge ana maelezo ya kina. Wakiwa na hasira kwa wizi uliokuwa ukiendelea eneo hilo kwa muda sasa, wakazi hao wameomba serikali kuwachukulia hatua washukiwa wa wizi wa mifugo au wachukue sheria mikononi. Hawa watu wametuhangaisha sana. Wameiba buzi zetu sana. Sasa tulikuwa tunaambiwa ati ni vijana na sasa tumeona si vijana. Mifugo hao walikuwa wameibwa kutoka kaunti ya Nyeri na kufuatwa na waendeshaji hao bodaboda hadi mji wa Nanyuki, ambapo walinasa gari hili ingawa washukiwa hao walitoroka. Imekuja hapa ni tairi moja imekatikia huko juu. Sasa ikapoteza mwelekeo kwa sababu ilikuwa ipande pande ya juu. Baada ya kupoteza mwelekeo ndio imeteremkia mteremko iko hapa. Sasa ikakuja ikapata barabara imefika mwisho. Ikarandi hapo. Wakazi hao wakilalamika kukithiri kwa utovu wa usalama eneo hilo kwani wamepoteza mifugo wengi. Kaa watu sio wa kamangura na sio watu ambao wanakaa kamangura. Kwa hivyo tumeishika lakini wamepotea. Na kaa tungewashika sijui vile kungeka. Naibu wa chifu eneo hilo la Kathiura anasema kuwa wameweka mikakati ya kukomesha uhalifu huo. Tumepata simu ambayo iko na picha ya mwanamke. Na ina wale wamefuata hiyo gari, unasema walitambua ama waliona sura ya mwanamke huko kwa hiyo gari. Kwa hivyo tunajua ya kwamba watajulikana, watafuatwa na baadaye sheria itachukua mkono wake. Kinachosubiriwa sasa ni kuona maafisa wa usalama wamewatia mbaroni watuhumiwa baada ya kulikokota gari lao hadi kituo cha polisi. Sharon Nkonge, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.